Wanafunzi wa kike, wazazi na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Busia sasa wanajitahidi kuhakikisha kuwa visa vya mimba za utotoni miongoni mwa wanafunzi katika kaunti hiyo vinapungua. Kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti ambazo kwa muda zimekuwa zikisajili visa vingi vya mimba za mapema, japo kwa sasa inaarifiwa kwamba visa hivyo vinapungua. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiangani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Hawa ni baadhi ya washikadau ambao wanahusishwa katika uhamasisho dhidi ya mimba za utotoni. Miongoni mwao ni maafisa wa idara ya afya, idara ya usalama, viongozi wa kidini, viongozi katika sekta ya elimu pamoja na wahudumu wa bodaboda. Kulingana na mshirikishi wa afya ya uzazi katika kaunti ya Busia, Magdalene Ikal, visa vya mimba za mapema katika kaunti hiyo vinachangia na hali ya kaunti hiyo kuwa mpakani, dhuluma za kijinsia, miongoni mwa masuala mengine. Hata hivyo, ushirikiano miongoni mwa washikadau umeanza kuzaa matunda, kwani visa hivyo vinapungua kwa ujumla. Naweza sema ya kwamba kama kaunti tumepiga hatua kwa ajili ya kusaidia wasichana wetu wasipate mimba. Tuko kwa border town. Na border town yetu iko na tabia ya huku na kule, ni kama inachanganyikana. So we want sawe kama mshikadau ametusaidia sana. Kufuatia mikakati ambazo tumesiweka, miaka zilizopita zilikuwa nyingi, lakini kwa sasa zimepungua. Guidance and counseling ambazo tumeweka juu katika mashule zetu, na tukiwa katika mikutano zozote tunahimiza kuwa wazazi lazima wachunge watoto. Ningependa kutahadharisha wale wanaume ambao wanapenda kufizia wasichana wa shule kwamba chuma chao kimotoni. Aidha, afisa wa elimu ya watu wazima katika kaunti ya Busia alifichua kuwa asilimia kubwa ya wasichana ambao hujikuta katika utata wa mimba za mapema wanateseka katika siku zao za baadaye kwa kukosa elimu ya kuwezesha kushindana vema katika jamii. Kwa mtu anapopata kusoma, anajiendeleza kimaisha yake. Anapata familia yake, inaendelea katika masomo na vitu tofauti tofauti. Shirika la FAO limeanzisha mchakato wa kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwarejesha shuleni wanafunzi wa kike ambao walipata mimba wakiwa katika umri mdogo. Ni right ya kila mtu kupata elimu, iko katika katiba yetu, na pia sisi tukiwa tunajumuisha na mataifa mengine, it's a human right mtu kusoma. So tuko hapa kusisitiza kwamba ni right ya kila mtoto kupata elimu ambayo itamnufaisha katika maisha yake ya baadaye. Kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti ambazo zina visa vingi vya mimba za utotoni nchini, washikadau wakikusudia kupunguza na kumaliza visa hivyo kabisa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiangani.